Maraibuense ya Kenya, Dr. William Ruto, nigate virubu na nigobono aro isiria serikali ya ba Kenya bonsi, ilikuene kiabu nense ya Kenya ngu kinerigo chia asebirengo binde asobu amo. Ukwane me county ya Tharaka Nithi, kero alingeko gari yomu rubirubu wa macha asenseme yo, nigobono ara lirigo chukukore miremu amo na ba Kenya bonsi, anenu mono, litukulia igoro, maiga yoko bachora, aba waziri kuruwa asenseme ya berige kwa mirania amo na serikali. Kulia lero ni gomuraibu ense ya Kenya umosike Daktari William Ruto akora etaro yae weka ase county ya Tharaka Nithi asabaga kwa rigani wanu mugava na buwechi nsemecho ujua manyekanete muna mudhomi nchuki amo nabara iwande au au bako kira etaro yae gochia ase chinsemecho eke nge kenene ki umosike William Ruto kutara ase chinsemecho noko gale yachi project chamache echo abeteka kuliera abantu ba Tharaka Nithi eira. Asi nkwa na yae umusike Ruto nigo atebabuna. Nigo abe kirense mochi shiringi milion emye yemo na merongo netano netato. Asa mentako tebabuna nigo bono abanto chiribu emerongo netato barachiko konyeka. Kuruase oko igorua kwa machayo. Hapa na mambo ya maji ya Tharaka Nithi County. Hii muradi ambayo ilijengwa hapa mbeleni ilikuwa ni ya milioni 100. Sasa leo tumekuja hapa na kupanua hii mradi, tumeweka pesa milioni 180 ingine yenye itapatia maji watu wa hapa, watu 1030 wapya watapata maji kwa sababu ya hii mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Nigo umusikiruto amentako tebabuna aseli tukuligoro nigo abeteka koletamo eserikali yae. Asa abeteka kuchora abarai kukurua ase umrengo buwa Azimio la Umoja One Kenya amona UDA. Asa amenteko tebabuna nerebija eserikali kukulega asi asobu amo elikoleta amagendro imeyense ya Kenya. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya wote. Kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Ni gaboletia aba Kenya bonsi koleta omulembe asensi ya Kenya. Boigo banyareko baba kubwatirana ne serikali ilikoene kinga ense ya Kenya ngusukere kuchia ase ebirengo binde. Kwa hivyo mimi nawauliza wa Kenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza wa Kenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda. Na beteka kubaira nilia, abantu ba Tharaka Nithi ngambia mono, asenge nchisho kuba umurai. Uyule umuwaziri wabule ndibwe ime umusike Kithure Kindiki. Uyu abeteka kutogia asenge nchisho kura emeremi ya ase serikali. Mimi nawashukuru tena. Mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama. Na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama. Kule Lamu amepanga. Kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu jamaa anatosha matoshi bwana. Aendelee. Kitaseni geta ya kurwa ase account ya Tharaka Nithi. Ili tariane Ruth Kemuntu.